So vile nasema, wache ni kubatie statistics. Niko na gamia 1,500. Tunakuwa drapo gamia na kuwa 6,000. 2,000 natengeneza leather, natengeneza viatu, wallet, kibeti, nauza hapa, nabatie wewe 50%. Ah, wache niweke credit ni kupigie. Namna gani wewe? Hii mambo ya kuishiwa na credit kila saa. Come on, nunua hiyo simu ya Vodafone. Calling Faiba to Faiba is 0 shillings per minute. And it is not expensive. Only 2,999 Kenya shillings. Alo hali wali wa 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 wa. Hata fadhali hiyo credit ikae, ninunue simu basi. Faibika leo na Vodafone for only 2,999 Kenya shillings. It will always be free to call Faiba to Faiba.